Eugene Wamalwa amepewa kazi na baba. Hajasimama MP, hajasimama senator, hajasimama chochote. Kwa sababu na huyu mheshimiwa Marende amefanywa speaker, hajasimama governor, hajasimama senator. Lakini wale wengine wanasimama kwa sababu wanajua hakuna pali serikali yao itafika mwaka ya 2022. Hiyo ni kweli ama si kweli? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa kumalizia, mimi nataka kusema hivi. Juzi jana nimesikia Ruto akilia. Ati anasema ya kwamba oh, kuna watu wanataka kufanya rigging, sijui wanataka kufanya nini. Mkiona mtu ameanza kulia namna hiyo, mjue ya kwamba ni mtu ambaye ameshindwa. Sasa tunataka kusema, tafadhali Ruto wacha kulia. Kama umeshindwa, tayari ukuwe opposition leader ya Kenya. Wangapi wanasema hapa kuwe opposition leader? Hii uchaguzi inakuja ni uchaguzi kama ile ya 2002. Baba atashinda kwa kura ya zaidi ya asilimia 60. Na hakuna utatarishi yoyote, hakuna mtu ataenda kotini, hakuna mtu atavurutana. Serikali ijayo ni ya Raila. Tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila.